Unakusha chakula kwa nyumba. Oh, don't even explain. Don't even explain. There, maji harakisha, harakisha, harakisha. We are getting started. We are getting started. Ndoto ya jua mimi na. Ni ujinga ananifanyia hapo. Harakisha. So nafikiria utakuwa unaletea maji atakufurahia. Next time ufanye ujinga kama hii, unasikia? Usinisimailie. You think I'm joking, right? You think I'm joking. Next time ufanye ujinga kama hii kwa hii nyumba, utajua mimi ni nani. Pika chakula ujinga, utajua mimi ni nani. Utaenda huko stick your tongue. You're going to search for your own. Nafikiri kuleta food kwa hii nyumba ni rahisi. Toka hapa. Rudi hapa. Rudi, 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 rudi. Umeniita nani? Umeniita daddy. I'm not your daddy. Baby. No, get your ugly face away. Helena, Helena, oh, Helena, Helena. Helena, Helena, uko wapi zuku wangu? Helena, Helena, oh, Helena, Helena. How much juice am I going to kutosha bado? How do you feel? Ah, you're funny to mom. I'm going to. But then we notice squeezy Mary and everybody with us. Yeah. But then you have to let her juice. To let her juice. Mary! Yeah? To let her juice. Okay. Nice. She has changed her routine and work hard. Mm-hmm. By the way, yeah. I'm squeezy and I'm very angry. And I'm going to pay my squeezy. She's perfect. Me too. Mm-hmm. Look at her. Oh. Mwana venye ni mtoto mzuri. Mtoto mzuri sana. Huh? Ah. I'm so proud to have her. Wow, me too, me too. Asante sana, mwana. Yeah, asante, asante. Thanks. Oh. Don't you see that's good? Hey, yes. Put a smile on your face. Yes, yeah. Come in. Hey, asko mingi sana. Asko mingi sana. Ukwete? Niko poa kabisa. Sini mwamisa. I'm funny ever. Va. I know him. And I think I can't put his eye on one's way. Anyway, who is my darling daughter Mary? You must ask about her. Mary! Yes! Kuja. Hi, how are you? Nimekumiss sana. Nimekumiss auntie. Aki umepotea. Madi, kumu ndiyo mingi za hapa, aziishi. Anyway. Ngoza, ngoza, nimekuletea dress hapa yu. I have something for you. Hey. Niko itakutosha. Wakuletewa. Go straight out. Sisi tuletewa. My next visit, nitakuletea kwa kitu. I'll bring you something. Alright. Nini bana Mary? Amebadilika sana. Wrong as in how? Uhune mibadilika, ame reduce. Kuna shida mahala. Is there something wrong? Oza, is there something you're not telling me? How could I hide something from you? You're my best friend. Anyway, let me believe that. She's good. She's growing up. Unajua, you can't compare the fact that she was a kid. Oh, chocho ni kugrown up, grown up. Hala, hala nimesahau kukuletea drink. Utatumia? Ah, mimi ndaka chakula bana. Drink aje, mimi ndaka chakula, nataka chakula. Wewe tu lazima ukule. Ehe. Let's first stop eating. Hey. Ndacha niache nani? Anyway, ni sawa. Ngoja kwanza mimi na Fred anaendelea aje taka simpendi. Akoje? Fred ako poa. Fred ako poa kabisa. Ni mapenzi tu ndio inazidi. Mahaba tu tunapeana sio leo. Mapenzi si ya kweli. Hello.
We. Hey, tajiri mdogo unaenda wapi? Soja we fungua gate. Sitaki kujua. Sawa, sawa. Na, una rudi? Shida wa stima wa matajimu. Wana kuwanga tu. Mtu beita wa jinga wote. Kini sawa tu. Wata tusungu. Ingia huko. Sio acha tu nimwambie bye. Ah, usiko na stress. Mimi sina haraka. Sawa. Ah, bye. You take care. Sawa. I will. Okay. Bye. Ah, mumchunga sana. Sawa. Mtamchunga usijali. Sawa. Eh, sio tutaonana. Eh, unaweza enda. Utakuta eh, utamnini. Tuna vijana wasikizi tunawajua nyinyi. Tunawajua. Unafanya kazi yako. No, nini mbaa? Mbuna unalia? Niko sawa Petero. Ah, najua yuko sawa. Petero aki, I'm okay. No, you're not nini. I know you know good, you're not. Yes. No one na kichwa but I do, okay? Wacha siyote ni kuende dawa. Anisha meza dawa. Eh. Ma, yo. I'm going to go to the house. Usikii huyu ni mtoto wa bibi yangu lakini ndio ulikuwa unasema. Yeah. This is the Ona muangalie bana kai buku japa haraka haraka na smileia nani wewe? Huh? Sasa. No, don't mind. It's just greetings. Oh, okay. Koje? Niko sawa. Eh, bwana, atuko sawa? Toka hapa bana. Bro, usikwange na hiyo, usikwe na hiyo roho. Ah, mtu ananikazia hapa. Ulikaa wako wewe.
Shida nini? Shida nini? Utaki kuongea, utaki nikushike, utaki kufanya anything. And we're together on bed. What's up with you? Shida ko nini? Ebu ongea? Ongea? Oh, you don't want me to shout now, won't you? Talk to me. Mary is not okay. Mary, are you sawa? Alafu unataka to go happy. Mary. Mary, ako sawa. Ayuko sawa. Sawa, ako sawa. Totally. Ako sawa. Unaona shida gani? Unaona shida gani? Unaona shida gani? She's a big girl. She can take care of herself. We can take care of ourselves.
See, kila time to marry, marry every time where we are. Marry, marry. She's my daughter. She's... I know she's not okay. Okay. She's your daughter. Kumbi ayuko sawa. All you can do is kunanisha. Umeika chini ukamuongelesha as your daughter. Oh, yeah. Mm. Yeah. No, no. And since you're... No, no. Meaning you don't even talk to your daughter. I do. Ako sawa, sawa. It's okay. Tumale. You're not sleeping. Tulale nini? I'm telling you my daughter yuko sawa and all you can do is tulale. How many times do you want me to explain? Ako sawa! It's okay. She's okay. Yes. Kumbe ni wewe. Nyinyi ndio mnatumia hapa sabuni nikaa unafanya kazi menengai. Hebu toka hapo. Niko na mambo. Harakisha. Natoka. Toka hapo wewe. Unachotafanya ni ingia hapa ndani. Natoka. Harakisha toka hapo. Tunalipa hapa bili. Unafikiri unasaidia kulipa bili? Sawa. Harakisha. Harakisha. Mtoto na nini? Mtoto na nini? Udi. Ona sabuni kama umetumia. Around. Mama ametoka kiasi, ameenda kutafuta boy. Kwani alienda wapi? Of course, Mary. So Mary, you're hiding things from me, Cindy, oh? Okay, I'll tell you, but I promise, don't tell anyone. What's wrong? I'll deal with that bastard.
I can't calm down. No, I know. I don't know.